الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين. نجليا ندرس كتاب رياض الصالحين كتاب الإمام النووي رحمة الله عليه ونفعنا به وقتك كتاب الأمور المنهي عنها كتشوه أو كتاب شمام ولكتازوا وقتك باب تحريم الغيبة والأمر بحفظ اللسان نانغو باون حرميشا متكسنجينيا نكمامريشا كويفادي وليمي. عن سفيان بن عبيد بن عبد الله رضي الله عنه يسأل عن سفيان بن عبد الله من زنكم الراضي قال أنا سما قلت يا رسول الله سما أم جنب من زنكم حدثني بأمر أعتصم به زنكم زي جامب أمبالو ممن تحفظيك وجامب كمين تحفظي ممن كجب كمين وجامب إنه قال أنتم سلم وسما قل ربي الله ثم استقيم سيما مولا وانغو لي الله كيشا لنغانا قلتم كسيما يا رسول الله إيمتم يزمغو ما أخوف ما تخاف علي يبولي بي لنكو خفي وزيدي إيو اسم تخليد ما أخوف يبولي بي لنكو خفي وزيدي ما ambalo takhafu alayya unaniogopea jangu unaniogopea juu yangu unaniogopea mimi. Sufyan anamwambia Mtume sana masahaba kila wakati wao wapo na Mtume sana na kila wakati wanatafuta jambo la kuwakurubisha kwa Mwenyezi Mungu na kila jambo ambalo la kuweka mbali na shari wao kila wakati wanamwandama Mtume na kumuuliza فأخذ بنسان نفسه ثم سلم كوتكولي من نفسه كم ونيمه ثم قال هذا توشيك ولي ما كم تزعم بيا هذا دومي من نبيا بقبل نخوف يا كل كولي لين يخوف إيش جاب لين يخوف لين يخوف وأنا خوفي وزيدي ها من خوفي يا جوي يا كوكوي ما كم كم بيا ها كم بيا نين kamwambia ma akhwaf jambo lipi lenye wana hofu zaidi kuhofiwa zaidi ma ambalo takhafu alayhi unahofia juu yako fa akhadha bi lisan nafsi tukachukuli ma nafsi yake mwenyewe thumma qala kisha kusema hadha yahu lim أخذك منانين أمسك موزوية ولماك رواه الترمذي وحديثه كبقى الإمام الترمذي رحمه الله وقال حديث حسن صحيح سمع حديثه بوتدادي حسن صحيح نعم قال سفيان بن عبد الله رضي الله عنه حديث كان سفيان بن عبد الله بن زنجو بن يرابي هو البجلي البجلي رضي الله عنه بن زنجو بن يرابي تقدمت ترجمته ترجمك متمولية حيث ذكر المصنف ونمنا بها متاجه المتنزل الإمام النووي رحمه الله هذا الحديث حديثه من حديث مسلم بنحو حديث مسلم فنوى في باب الاستقامة
na mlango wa istiqama ukirudi uko utaona utajua. Qala, amesema qultu ya Rasulullah, amesema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, hadithni bi amrin a'tasimu bihi, nizungumzie kwa jambo ambalo mimi nitashikamana nalo jambo hilo. Tumesema, amesema qul rabbi Allah, sema mola wangu ni Allah. Maanake nini? Ai iti awwalan bil asasi lil amali salihat wa huwa al iman, lete jambo la mwanzo kabisa katika ambayo ndio msingi katika amali za kwa njema, nayo ni iman. Imani yuko ndani ya moyo wako. Thumma istaqim, thumma baada tahaqqiqihi, kisha baada kuthibiti kwake ile imani, istaqim, lingana na kulingana. Ni vipi? Usimame tu sawa sawa, bintithali al-awamiri, kwa kufuata amri za Mwenyezi Mungu, wajitinabi al-manahi, na kujiepusha na makatazo ya Mwenyezi Mungu, walhadithu, na hadithi, hadithi makutabasun, yenye kuchukuliwa kama imechoto kutolewa, min mishkati kauli taala, katika kama shika kama ni taabili kauli taala ya neno lake Mwenyezi Mtukufu, in audhu billahi min ashaitani rajim, inna alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Naona kama imechukuliwa ndani ya aya, inna alladhina qalu, hakika wale ambao wamesema rabbuna Allah, mola wetu bwana wetu ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakalingana akawa wanafuata amri za Mwenyezi Mungu na wanajiepusha na makatazo ya Mwenyezi Mungu. Qultu ya Rasulullah, nasema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ma akhwafu, lipi lenye kuhofiwa zaidi, ma ay alladhi, ambayo au shay, kitu ambacho takhafu alayhi, unahofia juu yangu, ay an ahlika, mimi kahiliki, kaja kaangamia bure kwa sababu jambo kama hilo, idha lam ahfaz alayhi, nikostahili hifadhi jambo kama hilo, fa akhadha bi lisani nafsihi, Mtume Salim akashika ulimi wake, naam, thumma qala, kinasema hadha, wadhalika, sababu gani? Liannahu, ule ulimi sahalu lharraki, ni kitu kilichokuwa kinatikisika chepesi sana, tunatengeneza mtu akarapoka lolote, akasema wa fi harakihi, katika vule kutikisika kwake, anwau lhalaki, kuna namna nyingi za kuhiliki mtu, anaweza kapisa, anaweza kala, anaweza katukana, anaweza sema neno baya, anaweza kakufuru, naudhu billahi min dhalik, na kumfanya atoke ndani ya Uislamu, illa idha qayyada bi quyudi sharia, ile itakapokuwa imefungamanishwa na vifungo vya sharia. Maanake idha qayyada bi quyudi sharia, mtu akafungwa kwa vifungo vya sharia, mahabasa aliye na kufunga hivyo vifungo. Qala al-Aquli rahimahullah, amesema huyu bwana, usnida al-khawfu ila al-lisani, imetengemezwa khofu kwenye ulimi, liannahu, kwa sababu huu ulimi huu, zimamu linsan, ndio kama khatamu, zimamu kwamba anafungwa mnyama ile, ndio zimamu ya mwanadamu hii. Faidha atlaqahu, akiwachia, lazima anhu, lazima minhu, faidha atlaqahu, akiwachia, lazima minhu, italazimu kutokana na ulimi, ma yani ambayo, lan yardha sahibuhu, hatoridhia yule sahibu yake mwenye ulimi, shaa au aba, akitaka au akikataa, akija kawachia tu ulimi, hataki kuuchunga, inaweza likatoka jambo lolote, likafika jambo ambayo hatoridhia, alafu asema walaysa hadha alwasfu, haikuwa sifa hii, fi udhwin akhari, katika kiungo kingine, min al-a'dha'i, katika viungo si wao isipokuwa hichi. Hichi ndio kiungo cha hatari kabisa, ulimi. Ulimi unatupa tabu, lazima zihifadhi ndimi zetu. Rawahu Tirmidhi, hadithi kaipokea Imamu Tirmidhi,
وقال حديث حسن صحيح سمارثين حسن تنبغة الأجياء صحيح أنا استلهي ياكي إمام ويا إمام الترمذي رحمة الله عليه. نعم فوائد الحديث فعل حديثه أنا سمع هذا الحديث وحديثه من جوامع الكلم الشامل لأصول الإسلام ويتكم كسانيك ومنين لكسانيا مشينا ياسين يا الإسلام التي مشينا بايو أو أصول بايو هي التوحيد نانكم بكيش من زنبو والطاعة نكم طي كم بكيش من زنبو نكم طي. نعم فالتوحيد توحيد حاصل بقوله صلى الله عليه وسلم قل ربي الله توحيد فكان قال الله تمتم بسيما صلى الله عليه وسلم قل ربي الله سيما مولاك ميني الله التوحيد موجه موجه وشم تكاسا نوشم ويبوشا نقوم شرك شنو مجين توحيد صافي والطاعة نطاعة بتكاليني مندرجة تحت قول مينجي أنداني أنه لكن ثم استقم كيش الإنغال المسيب أقول استقامة لكفات أمر ذو يزمه لكي يكوش أنا متابع ويقول هي بتكالينا طاعة دانيا ما أنا مفوق أنا ما أنا متمسنا ما أنا مفوق لكن جواب الكلام سأنا ما أنا ثم زي ما نظرنا الرسالية وفيه نلان حديثه أن أكثر ما يوقع يوقع المرأة في المعاصي وفيه نال الحديث أن أكثر ما يوقع المرأة في المعاصي يعني أن بايو ينمتي منتك المعاصي لسانه من نيوت وليمه هو نالت بلاه من ليم بانا نكيوه كباية كنا خطار سان فحث صلى الله عليه وسلم على إمساكه أمهميزا متومي صلى الله عليه وسلم يكوزيه مني وعدم إطلاقه نكوكسكان أمتية إلا فيما يرضي الباري سبحانه وتعالى إلا قد كان باله يرضى الباري أو يرضي الباري لنمرزيش من زمه سبحانه وتعالى والله أعلم من زمه دي أجوائه. وفي الحديث قد كحديثه من صمت نجا alienyamaza ameokoka alienyamaza ameokoka hicho bali shetani bwana shetani mzee ni mtu bwana akubali kufanya purubuko mara nyingi akasema bwana soko na maana ana Ahmad na Tirmidhi na Darami rahimahumullah na غيره من وجيه رحمه الله من حديث عمر امر بن العاص رضي الله عنه رضي الله عنهما امر بن العاص رضي الله عنه واسناد حسن اسناد ulimi ule mmoja amesema maana ni mtu anisukuti maratan sijapata kujuta mimi kwa kunyamaza hata mara moja sijapata kwa nini nimenyamaza mimi alafu njute napata walghanadimtu ani kalami mirara wallahi hakika mimi nimejuta kana maneno mara nyingi alafu najuta nasema alafu narudi kujuta ulimi kwa khatari mwingine anasema nutku zainu sema ni kipambo sukutu salamatu nyamaza na salama kubwa eh nyamaza na salama kubwa na anapatikana afya kubwa nyamaza na kusema sema sana pia naonesha mtu ni mchache wa akili tharu kalami qalilu naqbi eh ukifishamana mengi ni mchache wa akili akhlaqi kusoma utasikia mwenyewe ya akhlaqi na tarbia kwa hivyo ndio bwana kiungo kina hatari sana tuachunge tena Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu alifikia hadi akaanatia kijiwe mdomoni mtu shabashiri wa pepo mtu mtukufu bora umma umemkubali alikuwa bafuni mwa mtume hakuna aliyoathirika zaidi na malezi na mafundisho kutoka kwa mtume zaidi yake lakini akitoa hadhari na ulimwake akitia kijiwe uwezi kusema wakati kijiwe kitachina ulimi. Nita kusema nafikiri kwanza dini, nita kusema nita khairi,
au na kheri ndo anatoa kijiwe, au na kheri hawezi kusema kijiwe kama ndani chini ya ulimwengu. Tunaweza mimi naye kufanya mbaya? Hatuwezi. Sawa, watu wa cha Mungu wanamwogopa Mwenyezi Mungu. Sisi bado hatuna cha Mungu, ndio tabu inatupata. Tabu yote tunakuwa nayo, hatuna cha Mungu. Tunajidai tu kama mtu anajidai na cha Mungu. Hatuna cha Mungu. Cha Mungu tabu ni kufuata amri za Mwenyezi Mungu na kujepusha makatazo yake. Mangapi atayafanya katika amri zake, na mangapi katika makatazo yake ndio tunayo kila siku ya umia. Tunafanya usiku na mchana. Mungu hataki sisi tunafanya, tunaleta. Basi Mwenyezi Mungu atusamehe na aturahamu, lakini hii kazi ngumu kuliko hili. Hizi ni kazi za wacha Mungu za kuchunga ulimi. Al-Habib Sayyid Ali Badawi rahmatullahi alayhi alikuwa ni mtu mwenye kunyamaza sana. Simsema na sana mara nyingi. Eh? Kimtolea salamu alaykum atakutekea tu alaykum salam. Akikuuliza hali basi kaongeza kweli kweli. Jambo basi. Salamu alaykum salam. Aligani Habib zuri. Na kama utakaa naye kimya patakuwa. Ni mtu alikuwa kinyamaza sana. Shehe kueleza mara nyingi. Mmoja ndugu yake Shehe Hitami alimuuliza katika hauli yake kifanyika kule Lamu wakati nasoma. Habib Shehe Hitami alikuwa anazungumza. Anasema Habib alimuuliza mara kwa mara, Habib mbona wewe kinya saa zote? Kinya wenyewe anasema. Na wale wa ndani makuniani wanasema kimwa. Anasema mbona kinya wewe? Akumjibu sema ikapita siku sio ikapita miaka, akamuuliza tena Habibu, mbona wewe kinya bwana, muda mwingi wewe kinya uko kimya? Akumjibu akamuuliza tena mara tatu, mbona kinya wewe? Akamwambia mimi huwa nikitwalii na twalii bibi ule kimya chake anatwalii. Ah, sisi tunaweza kwa sisi hatuwezi kutwalii kwa kushika vitabu, kutazama tutatwalii kwa akili tu basi. Haya mambo ya mawaliba. Sasa alikutwalia, akasema nina fununu zangu, sijapatapo watu kuja kuniuliza. Fununi anazo, anasema. Sijapatapo mtu kuja kuniuliza, mtu anamshikidi na fununu kama. Mtu anatwalia. Huyu huyu, tunaambiwa, alikuwa na mwenzake, mwanachuoni moja, mwanachuoni, alama, Faraji bwana mkuu. Mmemwona mimi. Fupi. Anapenda kula tambuo mwenyewe. Wakitoka Lamu wakaenda Shela kwa miguu, wanaitwalii ile Zubadi. Ubeti mbeti wanapiana. Alhamdulillahi dhi jalali, shari alharamu alhalali. Hivyo, au anapokea ubeti, kumeza ubeti. Wakaenda Shela hata kirudi, washaimaliza Zubadi. Ambayo ina beti 1080. Washaimaliza. Sambi mne akila tunawame jifadhi. Beti 57. Haa? Lafu mwanda kujifanisha na mwana chweli kama huyu. Au kudharau kauli zake. Kwa hivyo maana hawa walikuwa wamenyamaza kimya, wengi watu wanazoni vichwa vyao vimetulizana. Sio vichwa vyetu zitapovu. Kila kati tunataka kusema, kila kati tufikiri, ajisemea tu. Na watu Mungu hapa tofiki, ni jambo la kushukuru, sio hodari wao. Na sisi Mwenyezi Mungu tumuombe atujalie, azihifadhi zindimi zetu. Maana sio tusome wewe imekwisha story. Tuatazame sasa. Waje sasa mimi mtuzame huko nyuma ulimwa kuliko unatumia vipi, na sasa ujipange huyu nimi wa saa, hebu sasa mimi nipambane nao, alafu tazame natija yake. Ndio maana kusoma sio basi tushajua story hii mtume kasema hivi amekwisha, ndio ujipambe na hivyo unapotaka mtume sana uzuie ulimi wako. Hii ndio kazi ambayo inatusumbua sisi. Haya, maana Ibn Umar radiyallahu anhuma ila dukaa sayyidina Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu amwelee radhi na baba yake, qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, amesema mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa sallam, la tukthiru kalama, msikithirishe maneno, msiseme maneno mengi, bighairi dhikrillahi ta'ala, fasina kumdhukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, fa inna kathrata al-kalami bighairi dhikrillahi ta'ala. Ni maneno hakika wingi wa maneno, lakini sio kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu. Qaswatu lilqalbi, unasusuaza moyo, wewe unasusua, unakuwa ukipewa mawaidha moyo ule hauathiriki, hauonyeki, hauogopi. Ndio kususua tuko kwa inna abada nasi, na hakika aleka ni mbali mno wa watu. Hii si tafdhili minallahi, kwa Mwenyezi Mungu Taala mtukufu. Alqalbu alqasi, moyo uliosusua, moyo mtu akipomwenda ogopi, haathiriki,
jicho lake kavu alitoa machozi. Moyo wake kabisa una habari. Haonyeki. Kila tulio maneno basi hadithi kama hizi moja tu inatosha, hadithi kama hizi. Usina mbali kufuatishana na hadithi nyingine 4 5. Hii hadithi moja tu hii mtu akishakusikia basi inatosha. Mtukio kwa moyo wake unaogopa. Sema basi mimi naondoka na hadithi. Sasa hata kusizana na safadhali kubwa ya ulimi kumbe iko hivi. Lakini nyoyo zetu zimekufa. Zimejaa kutu, kwa hivyo watu waogope tukiambiwa kitu kama hivi. Tukitoka tutaendelea na upuzi wetu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuhifadhi, hatari kweli. Basi ndio moyo. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii ipokewa na Imam Tirmidhi rahimahullah. Wali ibn Umar, natukana sana Abdullah ibn Umar, Mwenyezi Mungu amniradhi, yeye na babake. Qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa sallam, la tukthirul kalama bi ghairi dhikrillahi ta'ala, msikithirishe maneno basi na kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu. Almuradu minhu maqsudu yake ma yashmilu du'a, yakusanya dua, wa ashrafu dhikri alquran, ile dhikri ambayo imekusanya dua kwa kila wakati, na inakuwa afdhalu dhikri nini? Alquran. Ulimi wako unasoma Mwenyezi Mungu, unasoma kusoma kitabu chake. Sasa sisi bwana hatuna mipango, hatuna nidhamu. Hata kapitiwa mtu na masiku hataki kusoma Qur'an. Au akasoma Qur'an kidogo tu basi anaona kisha soma anatia kama hesabu zake mimi. Alafu moja bwana ni thawabu 10. Mimi leo nimesoma juzu moja. Anitia hesabu hiyo mimi. Faka kumbuka kweli. Faka kumbuka nini? Watu wafanya khairi kweli kweli nyingi. Na wakisoma Qur'an juzu nini khitma mchana, itwa usiku. Ndio gani umefanya? Kwa hivyo tunajitosheleza sisi, tunajiona kwamba tunajitilia hesabu, naona tumefanya vipi, ndio nishafanya vipi. Nasema juzu moja mimi na. Juzu moja kitu gani? Kweli juzu moja ni nyingi, kwa Mungu kaikubali. Kwanza una hakika Mungu kakubali kisomo chako. Umesoma ndivyo. Kwa hivyo dhikri iliyokuwa ni bora ni Qur'an. Naam. Anafu washa dhikra al-Qur'an. Kisha kuna neno gani? Hii bwana kitabu ni sahihi. Inafanya kuchoa nani nalo? Waala. Waalla kuna nani? Sababu ile kataza mikauli kwa neno lake ana sabili isti'nafi bayani, kwa njia kuanzia mwanzo maana kubainisha kitu gani hicho. Ni hadithi imesema nini? La tukthiru kalama bi ghairi dhikrillah, inna kathrata al-kalami bi ghairi dhikrillah. Hii ndo automatic ndo hiyo ndo alala ndo hiyo ni kufuria ile wala na nahi bi kauli ala sabili istinafi. Fainna kasrata al-kalam, ndio maneno yafuata. Fainna kasrata al-kalam, hakika wingi wa maneno. Bighairi dhikrillahi ta'ala, basi na kumdhukuru Mwenyezi Mungu mtukufu. Qaswatun qalbi, na ndio nusuwafu wa moyo. Sufuwafu wa moyo ay ghaladhuhu zituwaki wa idham ta'athurihi, na ukubwa kwa athiri kwake bil mawaidh, kwa mawaidha wa zawajir na makimio. وإسناد القسوة لكثرة الكلام بغير ذكر من إسناد السوبي وفي تنويل خبر الإمام إلى غلظها وعظمها. يوتك من بلغة متميكة ومتم سلم مجوز منه قد كالوها. وإن أبعد الناس نكيك عليك أن أمبالي منه ومات من الله تعالى وكتوبة مزم تكفي يعني كم بالي نمونغو أي من فيدي كتوبانا في بوا ذاك مزم كنغاجي واكي ورحمتنا رحمناك القلب القاسم ولسسوا فإنه لقسوته لا يأتمر بخير وسبب يقصصوا قاكي لموتو ولموية لا يأتمر بخير ويسفو تأمر بخير ولا ينزجر ولا هو كميكي كتشو تشيكي عن شاري نشاري فيقود أن وصف المفلحين وأن كان ينباني نسفه لأن يكوكوكا وينتظر في زمرة الأشقياء المبيدين أو من ذلك أتونغانيكا وكونغانا نقوت وكون لنوات والكوهوف والكوانباني. Na katika zuba ni asema nini Sheikh? Sheikh Ahmad bin Rasalana Mahdullahi ni asema Fashahwatu nafsi maadhunubi Mujibatani qaswatan kulubi
shahwa, matamanio. Mashawatu nafsi maadhulubi, matamanio ya nafsi tena pamoja na madhambi mtoka anafanya. Mujibatani kasfatan kulubi, mambo mawili yanapasisha, yanapelekea mtu moyo wake kususua. Mujibatani kasfatan kulubi, yanapelekea kuwajibisha moyo kususua. Alafu kasema inna abada kulubi nasi, hakika alikalia mbali mno katika nyoyo za watu. Inna abada kulubi nasi, hakika alikalia mbali mno katika nyoyo za watu hizi. Mirabina, kutokana na mola wetu. Kalbu kasi, mtu mwenye moyo ulosusua. Haya ndio inapelekea kwamba moyo unasusua. Sababu nini? Matamanio ya nafsi. Nafsi yake mtu inapelekea na buruza na buruza. Alafu na nini? Na kuwa mtu anafanya madhambi, ndio inapelekea moyo kususua, usikii moyo. Akipewa mawaidha mtu haonyeki, haogopi. Manake kwa hivyo ni vitu ambavyo Muislamu anachukua hadhari. Kumbe hii ndio gonjwa linaingia, sababu ni haya. Basi kama unavyoambiwa jiepushe na korona, fanya mazingira ya safi malaria, tengeneza mazingira safi ili upate salamu. Basi hii ndio unataka uweke mazingira kwa uzuri zaidi. Mazingira nini? Ufate amri za Mwenyezi Mungu na ujiepushe na ile makatazo yake. Mazingira haya ukijeka, moyo wako utatulizana, utakuwa una nuru, utakuwa msafi. Ukionywa tu utaonyeka, kama alivyosema Mtume salamu, asaidu manuwaidha bighairi, mtu mwema ni mwenye kuonywa kwa mwingine akaonyeka. Manuwaidha akaonywa na mwingine akaonyeka kwa mbali, huyo ndio mtu mwema, ndio asaidi mtu mwema. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa katika kama mtu, tukionywa tuonyeke, na Mwenyezi Mungu tufuate na makatazo yake, tujiepushe kadri ya uwezo. Mtu fattakullaha mastata'tum, cheni Mwenyezi Mungu namna mwezavyo, cheni Mwenyezi Mungu namna mwezavyo. Hadithi hii imekwisha hapa ya Sayyidina Abdullah bin Umar. Anasema fawaidul hadithi, faida hadithi fi dana hadithi at-tahdhiru min al-iktisar min al-kalam ad-dunya. Inatahadharisha mtu kusema maneno mengi mambo kidunia tu, kwa kitabu na pia kelele mambo mpira tu, kelele kelele karata, kelele kwa kweli michezo mabawa ni kama barazani pia porojo tu tena ya khayani ni yote. Lakini ndio nafsi zetu zinatupelekea kufanya mambo mapuzi kama haya. Wa na sababu lilqasfati liqalbi, maneno yake mengi yanapelekea moyo kusua. Sikia maneno haya. Wayub wa bu'udil mar'i an rahmatillahi ta'ala, pia nambelekea mtu, hilo ndio mara kubwa, kwa anakalia mbali na rehema ya Subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala ana Mwenyezi Mungu mtukufu, ndio ajua Mwenyezi Mungu azihifadhi nyoyo zetu, azihifadhi na ndimi zetu, na tukurubishe kwake. Dua tu ndio inatakiwa mtu aombe na huko ajipambe, sio unamwomba Mungu alafu unakwenda kinyume. Muombe Mungu akusogeze kwake, muombe Mungu akupe taufiki na kuweza kufuata amri zake na kujiepusha na makatazo yake. Unamuomba sio kwa makusudi, kama unamuomba kwa haja zako, una jambo lako mwenyewe uliwachi, unamsongeza Mwenyezi Mungu, unamuhimiza, unafanya ilha, ya Rabbi mimi na haja meshikwa mimi sasa hivi. Mfahamu kishiko binadamu anaomba kweli kweli na kariri kuomba. Basi hili ndio natakiwa mtu akariri sasa, kumuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nijalie mimi nifuate amri yako, ya Rabbi nifuate amri zako, niepushe mimi na makatazo yako, niweke mbali mimi nisiyafanye haya makatazo uliyotukataza. Muombe Mwenyezi Mungu kwa nia safi na kwa ukweli, alafu utazame natija yake. Haya, wallahu ta'ala ana na Mwenyezi Mungu mfundi ajuae. Tayib, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithu kana Abi Hurairah, Mwenyezi Mungu amlie radhi, bwana Abdurrahman bin Sakhri, huyu bwana katika wale ahli sufa, Mwenyezi Mungu amlie radhi, qala, amesema miaka mitatu tu kakaa na Mtume sala, lakini kapokea hadithi nyingi katika watu walikuwa al-mukthirun. Miaka mitatu tu katika kakaa, sema miaka mitatu. Qala, amesema qala Rasulullah sallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallam,
من وقاه الله شر ما بين لحييه وشر ما بين رجليه دخل الجنة. Yule aliyemwepusha Mwenyezi Mungu akamkinga na shari ya baina ya taya zake mbili, washara ma baina rijlihi, na shari ilikuwa baina ya miguu yake miwili, dakhala aljanna, mtu huyo ataingia peponi. Rawahu Tirmidhi, hadithi kaipokea Imamu Tirmidhi rahimahullahu, waqala hadithun hasanun sahihun, sema hadithi ni hasan ni sahih. أبي هريرة رضي الله عنه حديث كان أبي هريرة مزعوم الإراضي قال أم سما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سما متمم يزعم السلام من وقاه الله شر ما بين لحييه ولا لم يفش يزعم نشارة بين تيازا كبيري أي لسانه أنا قصدي يعني مدمي واقع يعني لساني ومدمي واقع يعني حبسه عن الشر انت وكوزوية ولمك نشاري وأجراه في الخير يكو بلش ولمك كما هو خير وشر ما بين رجلي ويزم وكما يكوش نشاري وكما بين مغياك أي فرجه توقياك لمزم وكما يفادي ولمتو حفظه عن الحرام أتقام مفادي ونم بحرام ما كيف لمتو كيف فادي وكما يجب توفيك أكذا يكوش نعم حرام viungo vile hivi vina hatari kubwa. Dakhala janna, Mwenyezi Mungu anasema, mtume sana anasema ataingia peponi mtu huyu, ai ma'al faizina, pamoja na wenye kufuzu. Mwenyezi Mungu atajalia katika hao, ai in lam yati bi kaba'ir, ikiwa kuleta madhambi makubwa, akihifadhi ulimi wake. Mwenyezi Mungu akimhifadhia mja wake huyo ulimi wake na tupu yake, chombo hicho vitu vile hivi viungo vile hivi vina hatari kweli kweli, na vyote vinatikisika. Akitulizani mfahamu yote vinatofautiana, sio harakati zake tu si kimoja. Hatari kubwa ndio vinaangaisha watu hivi. Maana mtu akatoka ndani ya nyumba, mtu vikianza harakati kiungo chingine hicho, akitulizani imekuwa mtu mfahamu sataingia. Ma in lam yaati bikabair, pindi akiwa kuleta madhambi makubwa, walam yatub anha, na kama kaleta madhambi makubwa na udhu na midhalika, ikawa hakutubia. Wa illa, ikiwa hivyo kaleta makubwa madhambi, sasema shehe nasoma mdana shehe ilikuwa hai nasema vyombo vitu viungo viwili, ulimi na farji na utupu, akamhifadhi Mwenyezi Mungu mja wake huyo na shari ya tupu yake, hafidhu an haram bi haram, dakhala janna, ataingia peponi, aima alfaizina in lam yati bikabai, akitoleta madhambi makubwa. Kabaili ni madhambi ambayo ndio ahadi kama kuiba, zina, kumzinizia mtu mambo ya uchafu ya zina, liwati, kunywa pombe, haya ndio madhambi makubwa na yako mengi, na yale ambayo Mwenyezi Mungu anamtuma kama mlani mwenye kuleta mambo kama hayo, unafahamu, kucheza kamari, kucheza kufanya mambo ya riba, yote ni kabaili haya, unafahamu. Muda illa niati bikabaili, kwa kuleta madhambi makubwa atamtia pamoja na kufaulu. Walam yatubu anha, na kama kaleta madhambi makubwa ka hakutubia, na bila min dhalik, wa illa ikiwa kaleta madhambi makubwa na hajatubia, fa amruhu ila Allah, jambo lake kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akitaka atamsamehe, akitaka atamwadhibu. Wa dhahiru anna al-kalama fi al-mu'minin fal'am muradu bihi khas au yuqal huwa ala umumi wa la wiqayatu min sharihima li ghayrihi. Wala kuna kuepusha mtu kujiepusha na shari jambo mawili ni khairi kwa jambo jingine, basi ukuwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu pekee yake ndio anayepusha mja wake na mambo ya shari za ulimi na utupu. Rawahu Tirmidhi, kapokea Imam Tirmidhi hadithi rahimahullah, wala hadithun hasanun sahihun. Tayyib,
hapa ndani kuna sherehe, kuna hadithi kaitaja huyu bwana, amtaja hadithi ya Nawawi ipo, anasema man waqaa Allahu sharra man banama ay man jannabahu, yaani kama umepusha man jannabahu Allahu ta'ala adha lisani na adha ulimi wake ni mtu min an yatakallama bi ghibati, kama kuacha kusengenya au bifushi maneno machafu au istizai maneno istizai, ulimi una tabu kweli, mtu akaa hana la kufanya basi toa sema maneno istizai au bi ay sunu kubaya wote yusibu bihi muslim, ambao atapata kwa sababu wao muslim atapata kuzulika. Wakati akhraja Ahmad rahimahullah wa ghayru wengineo rahmatullah alayhi bi isnadi sahih wasani kwa sahih bituruki kwa njia zake, an Muadh bin Jabal radhiallahu ta'ala anhu mwezungu mwenye radhi ni bwana qala, sema kuntu ma'an nabii sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa pamoja na mtukufu wa daraja sallallahu alayhi wasallam, fi safarin, katika safari, fa asbahtu yawman qariban minhu, sawa bwana, anasema siku moja mimi nikapambakiwa nikani kwa karibu na mtume Mwenyezi Mungu, apata fursa kubwa sema niko karibu naye, wa nahnu nasiru, na sisi huku tuna fil hali tunakwenda, wa nahnu nasiru na fil hali tunakwenda, faqultu nikasema ya nabi Allah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, akhbirni bi amalin yudkhiluni aljanna, sabato shaqala hada banana, sio bana ya rasulullah, nifundishe dua bana, natafuta pesa mimi, ndio akili zetu fahamu eh, nishadua mimi na ujenzi umesimamia mbele, nataka kujenga. Hakuna mazungumzo hayo, anambia hamisni, nizungumzie mimi, akhbirni bi khabari mimi bi amali yudkhiluni aljanna, amali itaniingiza mimi peponi kwa sababu amali kama hiyo, wayubaiduni anin nari, itaniweka mbali na moto. Hao ndio watu waliokuwa bora, Mwenyezi Mungu akachagua wawe pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam. Asikiliza mtume alimjibu sallallahu alayhi wasallam, qala mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, sa'alta laqad sa'alta an adhimi wallahi hakika namu ya qasam laqad haftahi wallahi hakika, wewe muuliza umetaka jambo lile kwa kubwa kabisa, wa innahu hakika hali na shani na au hakika jambo hilo, la yasirun ala man yasara Allah alayhi, ni jepesi kwa ambalo Mwenyezi Mungu amemfanyia pesi. Mwenyezi Mungu atujalie atufanyie pesi na sisi taabudu Allah wala tushiku bihi shan, kuabudu Mwenyezi Mungu usimshirikishe na chochote. Unaona mambo haya, tazama mtume sallallahu alayhi wasallam, mtume wa rehema, anampa dozi nyepesi ni kumwabudu Mwenyezi Mungu usimshirikishe na kitu bwana. Akaendelea kumwambia watu kimu swala na kusimamisha swala tano, swala tano ambazo zinawasumbua watu. Kuna watu wanataka swala bwana, sijui na nyoyo gani watu hawaogopi. Watu kuna watu ndani ya nyumba, ima wazee hawaswali, miujiza inatokea, watoto wanaswali, au wazee hawaswali, watoto hawaswali, au mume anaswali, mke haswali, kesi ambazo zinatujia, au mke haswali, mume ndo anaswali. Balaa kubwa kutana na nyumba kayuko mtu haswali, balaa kubwa, korofi mkubwa. Eh, ameataja Said Ahmed bin Zain Dahlani na kitabu chake Majmua tu 4 Rasail, ukorofi kweli kweli kwa mtu ndani ya nyumba haswali, balaa kubwa. Asikubali msamu hata kidogo kwamba ndani ya nyumba yake kuna mtu aswali. Vita kubwa vile, jihadi kuliko ya Badri na ya Uhud, hiyo kati ya watu wangapi wametekwa ngapi, hiyo yani kubwa kuliko ya Badri na Uhud, ndani ya nyumba kwamba kuna mtu hataki kuswali. Sasa naambia tukima sana na kufundisha sana, watu tia zaka na kutoa zaka, na unatoa zaka kama mtu wa kutoa zaka, watasoma Ramadhani na kufunga Ramadhani, mwezi tu mara mwezi mmoja tu katika miezi 12 mwezi mmoja tunafunga maiki siku 29 au 30 alafu sio 20 sio sote mwezi mzima ufunge mpaka umalizike, hata kufuna mbali mtu si mnafunga muda kipika magharibi na kula takhfif, yani mwezi mkuu atufanyia mtu hataki kufunga, watahuja almeti na kuikusudia Kaaba kama mpo uwezo, fahamu
thank you there. Hana. Hai. Thumma qala, kisha amesema Mtume sallam, ala adulluka ala abwabil khair? Hivi sikujulishwa juu ya milango ya khair? Maadhi huyo katika hadithi ya mkia nzito nzito, huyo Maadhi bin Jabal radhiallahu anhu ambaye sikujulishwa katika jambo la khair, milango ya khair. Anampenda Mtume huyo Maadhi, anamwambia ya Maadhi, ni uhibuka ya Maadhi. Asipokuwa kama ulisa kitu kidogo tu, sama mtiririko wa mambo alimteremshia zote khair tu panampa, na hii ndio pupa yake Mtume sallam, sio kwa uchaguzi. Anampa kila mmoja kwa mmoja, bwana usema huyu ayapokea, wacha nimteremshie nimpe, sio kwamba kamtaka hivi. Anampa jua huyu ni mtu kupokea. Na Muadhi kwa kijana barobaro, kijana mzuri handsome, ambayo ya kuhurika mtu na dunia akajiona yeye mzuri, lakini Mwenyezi Mungu kampamba na takwa na kufuata amri za Mwenyezi Mungu, akawa karibu na Mtume sallam, na akawa anakupa, anataka kujua Uislamu vizuri, mambo ambayo atakamnufaisha katika dunia yake na akhera yake. Alafu kumwambia basi asawmu junna, hiyo kujulisha milango yake, anambia asawmu junna, hii sawmu ni kinga, kifunga ni kinga yako, inakuepusha kutofanya maasi. Unajua taarifu sawmu yao, utosengenya, utosema uongo, utotazama kwa matamanio, utokula vyako vya uongo, yale ambayo khamsun yuftidna saima, sio kama namfunguza anambatilishia thawabu zake. Fama aliyotaja na risala tujama na habibi Zaini Alhabshi rahmatullah, alhabibi Ahmad bin Zaini Alhabshi rahmatullah alayhi, ataja na risala khamsun yuftidna saima, matano hiyo kusengenya, kusema uongo, wanamima, yamini la uongo, na wanadharu bishahwa, na kuangalia kwa matamanio. Haya mambo watu wanafunga lakini yanawasumbua. Alafu kwamba sadaqatu tudfiu alkhati'a, sadaka ukitoa inafuta makosa yako uliofanya. Za mambo hujaomba istighfar, lakini unatoa Mwenyezi Mungu anakufutia makosa yako kwa rehema zake. Na Mtume kaona atuambie sisi mambo haya, na makosa Mwenyezi Mungu anayafuta, wewe ukifanya mema kama la innal hasanati yudhibna sayiati, mema ukifanya Mwenyezi Mungu anakufutia yale mambo mengine. Wala wale mambo Mwenyezi Mungu astaghfirullah wa atubu ilayhi, fadhila zake tu, kama alivyosema Mtume sallam, ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi sayiatan hasanata tamha, nifatishie jambo ovu lile kunifanyia jema, nitafuta lile ovu. Wala tastaghfir, fanya jema, mlikuwa mmefanya kosa mmefanya jema, ninafuta leo fadhila zake za Mwenyezi Mungu. Vipi wewe ukose alafu usilete msamaha? Binadamu mkosee alafu mfanyie tu isani atakubali? Si rahisi binadamu kubali, labda mawalii ndio wanakubali mambo haya. Mbona usio utakuwa tunge lako kanifanya hivi sibwa, hata mtu ananiletea siju leo nanasi ananiletea si kifuko cha machungwa, siwezi kubali mambo mama mempokelea tu mempokelea ni kataa basi neno pia. Kwa hivyo hiyo ndio binadamu nilivyo. Waswalatu rajuli fi jawfi al-layli, akamtajia na swala ya mtu katika usiku. Jawfu al-layli katikati usiku, ndani ya usiku manaji. Ndio maana jawfu al-layli. Taabu hiyo jihadi kubwa. Ukusudia kuinuka jihadi, wameinuka watu rijalullah bila size, simu, kengele kujiwekea. Sisi tunajiwekea wala tusisikii. Ndio mshtuka wa dini na kwa dini. Allahu Akbar, Allahu Akbar, unakurubuka mbio. Watu wameinuka maana kama kweli siku aya usoma unainuka na unainuka kweli, unaamka kweli. Sasa kazi kwako kuinuka, lakini kuliko kuamka utaamka. Sasa kuinuka ndio kazi kwako mwenyewe. Sasa watu wanikuwa wanainuka, wewe anamwambia wasalatu rajuli fi jawfi al-layli, na swala ya mtu ndani ya usiku ina fadhila kubwa. Haya yote ni katika nini? Ndio ile abwabil khair. Mtume sallam anampa Muadh ya kwanza nini? Asawmu junna, ukifunga. Tazama somo siku nyingi sana. Kuna Jumatatu na Alhamisi, kuna Yaumul Bidhi, kuna Yaumul Sudi, kuna siku tatu za mwanzo wa mwezi. Mfahamu eh? Kuna kufunga pia Ijumaa, ni fadhila kubwa, lakini sio peke yake, uchanganye. Ni Alhamis na Ijumaa, au Ijumaa na Jumamosi kama alivyosema Imam Ghazali rahimahullah alayhi. Zote hizi ni khali. Wa sadaqatu, sadaqa jambo la pili. Lazima pia sadaqatu tudfi ghadab ar-rabbi. Hasira za Mwenyezi Mungu lazima sadaqa kutoa hasira Mwenyezi Mungu lazima. Sadaka. Na sadaka ambayo anasema Mtume pia tudfiu alkhatia, inazima makosa kufuta. Kufuta na kufuta. Wa salatu rajuli jambo la tatu filaini. Thumma qara'a qawlahu ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasoma neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fatala
قوله تعالى تتجافى جنوبهم عن المضاجع تتجافى جنوبهم عن المضاجع نبكان بابزاو نالما تنكياو يدعون ربهم خوفا وطمعا أنا في ندلنيني ومما رزقناهم فيهم لكن نبجة ما رزق ونتوى كشنبل نين فلا تعلم فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون دمون وغسم حتى بلغ يعملون كم سمي عن بليزي انتو مسام كم سمي مال تتجافى جنوبهم من المضاجع كشاندو ايبو بمنا تشيسو مرقا في عيس tuna tumekubali sasa kujipinda alao sio siku zote ndani ya mwezi kama mimi nainuka maksudi nafanya hivi bado sijajipanga na umri ndio ushapanda na hana dhamana mtu sasa hivi kwamba kesho utafika wacha niambali hivyo kwa sababu utafika nini una masiku mengi mbele kwa hivyo bwana Mwenyezi Mungu atawafikia hakuna lolote isipokuwa tawafika Mwenyezi Mungu amen tawafika Mwenyezi Mungu ndio kubwa tawafika Mwenyezi Mungu ni kitu gani khalqu qudrati taati lenabdi Mwenyezi Mungu kumwambia mja wake uwezo kuweza kufanya toa hiyo ndio kubwa ndio ma tawfiki illa billah nani kwa tawfiki ilikuwa ngumu pia ndio anakuwa imetajwa mara mbili tu basi kwa uzito wake tawfiki na mimi nilikuwa na taabu hebu mtu anataka Mwenyezi Mungu tawfiki tawfiki ni hiyo khalqu qudrati taati lenabdi Mwenyezi Mungu kumwambia mja wake uwezo kuweza kufanya toa sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe tawfiki si masahara kunuko siku bwana siku hali hewa inabadilika inakuja joto kija joto ndo naemewa uweze tu kunuko naona mimi gari gari nimechoka si mwili umevitika nguvu ikija baridi oho ndo atakujigumbia mabufu ujifunike sema baridi ikamata vizuri sasa usingizie shetani akuelemea haya yote kuna watu wanapambana na mazingira yote hayo joto kali kulikweli na watu wanainuka na swali baridi kali kulikweli watu wanainuka aenda kutawadha wanashika maji baridi wanafanya ibada sisi yale wetu alhamdulillah tunakalia kati na kati nikija joto sio la kutubukuza hivyo na kufanya mtu mpaka akai utubu joto tunalo kweli sasa lakini bado hatujafikia kwa watu wa joto baridi na baridi sisi alafu vipi mtu anashindwa kufanya ibada mambo kama huu ndio wakati ambao usiku anataka mtu ashirikiane nao ndio tatajafa junubum sana Abdullah bin Abbas anasema hii tatajafa junubum ni mbaya ni baina al-maghrib wal-isha wakati kama anasema watu wangapi katika mbongo wanashindwa kufanya kheri? Hawako majumbani wakawa wanasoma iradi na watu wao majumbani wakawa wanasoma Qurani, wanafuta iradi, wanasoma dua. Hawapo misikitini kama mwanaume kwenye madarasa, hashughuliki mtu kama kuswali. Kuna ibada chungu mzima wakati hakuna mtu atakufa. Anaswali mpaka anatoka anaenda soka barazani mtu. Mbona unakaa barazani shekhe wewe? Tak swali msikitini siko swala ndio kuamini utaka kusoma Qur'ani msikitini utaka kusiza danasa basi utaka na imani ukana tutoka kama nasoma Qur'ani ndio hiyo tofiki na tabu nasema tupe tofiki na tabu akaendelea kumwambia mtu kama somo ya hiyo basi tanyafa jinuba na imadhaji ya duuna rabbahum khofan wa tama wa mimma razaqnahum yunfikun afala ta'lamu nafsu ma akhfiya lahum min qurrati ayunin jazaa'a mimma kanu ya'malun hii mpaka afika hayo aya mbili zote nzito na kwamba malipo yake ndio yanakuja kwenye aya mbili fala ta'lamu nafsu ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun nafsu haijui kile kilichofichiwa katika jambo ambalo nafanya jicho likafurahika jazaa hadakun malipo bima kana yamalu wale walikuwa kiafanya peponi ndio ile mala ainu ra'at wala udhunu samiat wala khatara qalbi bashar jicho hajapata kuona sikio hajapata kusikia mala mawazo ndani ya moyo wako kabisa hivi pepo inavyosifiwa kwamba kuna huruma yenu kuna vidani kuna hicho wewe unasawili lakini kinyume kabisa umeambiwa jasi nafsi yako ivutike uwe na rahba kufanya kumwogopa Mwenyezi Mungu kufuata amri zake na kujabisha matendo lakini kabisa hivyo unafahamu kabisa ya kukinyume utakapoingia Mwenyezi Mungu atuingize ndani ya pepo yake na rahma zake ndio utakuja kuona wewe kumbe mambo yako hivi Allah akibariki tunai habari kubwa akaendelea kusema Mtume sallam ala akhbiruka ana mpatu vitu hivi sikupi habari wewe bi rasil amri kwa jambo lile maki rasil ya jambo wa amudi na nguzo yake wa dharwati sanami na kilele juu ya kilele kule kabisa kileleni wa kusmala ya rasulullah kwa nini Mtume zungu qala Mtume simwambia rasul amri wa amudi asili ya jambo na kichwa cha jambo maana kinanguzo yake aswana
uswali. Tu kama hana swala, hana msingi, hana silatul mal. Tupo. Wadharwatu sanamihi, na kile juu kile kilele chake kile al-jihad, jihad. Al-jihad, mtume sema rajana min al-jihad al-asghar ila al-jihad al-akbar. Tumerudi za jihad ndogo tunakwenda katika jihad kubwa. Sababu mshangaa kutoka vitani upigano kwa wenzetu wengine wao. Jihad ndogo hiyo kwa kubwa hivi ambayo jihad nafsi. Yana na nafsi. Nafsi ina vita vikubwa sana na nafsi. Nafsi inapeleka pande kama mtu pabaya. ثم قال كيش اكندله كسمى متوي سن الا اخبرك اي بس بخبره بملاك ذلك او بملاكي بملاكي ذلك بملاك بملاك ذلك كنت شنو يملك يوتا فقلت له بلا يا نبي الله سمع ولين ني بخبر ليش فاخذ بلساني متوي سن كتشكولي ميوا كوشيكه وقال لكم امبيه كف عليك هذا Jisumidiye nao huu. Hivi kwa shika ulimaya ambia kufa hatha. Kufa aleka. Jisumidiye nao huu ulimu. Fakuntu ya Rasulullah. Maana sema kasema. Mtume mzimu. Nesha kapata faraha. Hakuna watu uja kwa babesha kengia katikati ya mazumzo yao. Mtume kumbwa kama huyu. Atasama wale mashaka kubwa kubwa na fukuja. Watu wanafazongu. Unaweza kakaa mundo otu kasema nyo kama. Fam timnya faraha yeye naye kapata na mtume sallallahu akamwambia fakultu ya rasulullah akasema mtume zangu akamwambia wa inna la mu'akhadhuna lima tatakallamu bi hivi sisi tutakwenda kupatilizwa yani kwenye yenye kuadhibiwa kwa wale ambao tunayosema fam la mu'akhadhuna ni kupatilizwa yani kwenye kuadhibiwa faqala saklatika umuka ya muadh atakukosa mamako wewe muadh Sikuwa kia wama kwa kutofuta sikuwono umeingilia wapi, na utubila ni dhali. Kamtania mtu ambaye ana halala na huruma naye na ni mama. Ambaye atakuja kukosa mama kwe, sikuwa kia wama. Mfam? Tok, haya. Ya Muadhi, ewe Muadhi. Hakumbia, wahali ya kubu nasa, kiendele kusama mtuanze. Wahali ya kubu nasa ala ujuhim, finari, au kala ala manakhirin, illa haswailu alisinatihim. Akiwatupi watu kwa nyuso nyuso zao finari ndani ya moto au kal au mtume kasema ala manakhirim manakhirin hizi pua kupua pua mfahamu illa aswaib atsafi sio kwa ni mafuno ya ndimi zao ndio zinawapelekea wakatupo ndani ya moto na vile ndani hiyo ndio hatari ya ulimi ndio mmoja anasema kufafaka wafuka kafaka kufafaka wafuka kafaka Zuia kinywa chako hilo. Mwanao anasema kanwa. Zuia kanwa lako hilo. Yaani kinywa chako kizuie. Wafuka kafa kana kifungue kiganja chako kuwa mtoaji. Haya maana mtume. Mfahamu eh? Kitoa sadaka itakufungua kwa mengi. Itafuta madhambi yako. Itazima hasira za mwenzi zilizokuwa juu yako kwa makosa yako unayofanya. Itakufungulia sadaka ni jambo kubwa sana. Kwa sababu gani? Nafsi ikubali kutoa. Sikiona tu unapambana na nafsi yako na inakuwa ni jambo katika anawapenda wenzangu mwezungu kasema sana wamfiku man alladhi yuridullahu qadan hasana mi'amala binki mwezungu katanja Qur'an yote nini mtu kutoa katika biashara hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tuminuna billahi wa rasuli wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum mali zile zinakum sulu Basi kufa faka, zuhia kinyo chako, wafuka kafaka, nafungua kinyo chako, unatoa. Hadithi hii imekusha hapa, na juu hadithi tumimaliza, hadithi ya tumimaliza, ilikuwa ni hadithi ya 1332, fawaidu hadithi, faida hadithi hii, hadha hadithi, hadithi hii, minjawami kalimihi sallallahu alayhi wa sallam, katika jumla, ya mikusanyo ya maneno yake maneno mafupi lakini ina maana kubwa ya mtume sallallahu alaihi wasallam wa fina lana hadithi anna man wufika wa asamahu Allahu min zallati lisani yule aliyowafikiwa na Mwenyezi Mungu akamhifadhi na kuteleza kwa ulimi wake kukosea wa fushi farjihi na uovu akamhifadhi na uovu wa tupu yake
فقد استحق دخول الجنة. وجماعة أمستيكي كون جابي بول بيزو وزيفاتي ndimi zetu azifadhi na tupu zetu sisi na wazee wetu na watoto wetu na wake zetu na wajamii muslimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam wallahu wa rasuluhu ala wafaqana Allahu iyyakum lima yuhibbu wa yardha.